leader of these meetings. Sema wewe ndio kiongozi wa mkutano huu. And you will speak to Na us. utatuzungumzia. Take over. Chukua usukani. Let your spirit speak to every Na heart. roho wako azungumzie kila moyo. Even as you open the Hata scriptures. tunapofungua maandiko. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. Say amen. Amina. Praise the Lord. Bwana asifiwe. We are just transitioning Tunapitia. from what we have been tackling. Tunavuka kutoka kile tumekuwa tukishughulikia. Partnering. Kushirikiana. The best partnership I can give Ushirikiano mzuri ambao unaweza tupeana is an example of a man and his wife. ni mfano wa mume na mke wake. A man and his wife. Mume na mke They wake are partners. ni washirika. And when they are moving Na together, wanapoendelea pamoja, they must see in the same direction. lazima waendelee katika You mwelekeo cannot be mmoja. going this way, Huwezi kuwa unaenda and hivi. when your wife is going this Mke way, wako akienda upande you mwingine. must agree to move forward. Lazima mkubaliane kutembea pamoja. Are you here? Mko hapa. And for this to happen, Na hili you must litendeke. have agreed on some few things. Lazima muwe mna makubaliano ya mambo kidogo. However, Hata hivyo, there are things that comes to destroy kuna mambo yanayokuja kuharibu that kind of a partnership. uhusiano ule. And what we are tackling today Na kile tunachoshughulikia is leo the enemies of ni partnership. maadui wa uhusiano. Tell ama your neighbor, ushirikiano. enemies of partnership. Maadui wa Enemies ushirikiano. of partnership. Enemies of partnership. I've realized Nimetambua one of the hardest things to sort out mojawapo ya matatizo sugu sana is a kutatua disagreement between a husband and a wife. ni kutoelewana kwa mke na mume. The hardest. Jambo lilo gumu sana. This one sees this, Huyu anasema hivi and this one sees na this. mwenzake anasema vile. Bringing them together, Kuwaleta and wapatane. especially if they are both hooded. Hasa kama wote wameumia. They cannot. They say, "Apana, this one has a problem," Kila mtu anasema huyu ana shida. and the wife says, "This one has a Mke problem," anasema hapana ni huyu ana and they shida. keep on fighting. Na wanaendelea You kupigana. talk to this, Unazungumzia this huyu one talk. na huyu anaongea. Keep on blaming one another. Wanaendelea Tell kulaumiana. your neighbor, partners of enemies of partnership. Enemies of partnership. Praise the name of the Lord. And mom is just reminding me, Na mama and ananikumbusha. especially if they come, each one of them, Kwanza on a session. wakija pamoja. Oh, Jesus. Aha. Bas. Now you see. When they come, oh, Wakija sometimes you require the grace. wakati mwingine unahitaji neema. Somebody just to cool them down. Mtu wa kuwatuliza tu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Enemies of partnership. Maadui wa We are in the mapatano. book of James, Tuko katika kitabu cha Yakobo. chapter number 4. Sura ni ya 4. And I want just to read a few verses. Nataka tusome mistari michache. Few verses, one or two. Mistari mmoja ama miwili. All right. That scripture is not there, brethren. All right. Can we read it together? Maybe put it in NIV. Let's put it in NIV. We've been doing NKJV since morning. Now, can we read it? Tusome. One. This is 2:1. All right, thank you. Bwana. Nini? NIV. All right. Can we read it together? 1, 2, go. What causes fights And quarrels among you? Don't they come from your desires that battle within you? Now pause on. Do believers fight? Waaminio upigana? Huh? Oh, no, I'm just asking. You know, it looks a very rhetorical question. Nauliza tu swali la kawaida. It looks like James says, mapigano na ugomvi wote kati yenu utoka wapi? Vinatoka wapi? Hutoka katika tamaa zenu mbaya ambazo upigana daima ndani yenu. Mapigano. Where does this come from? Mapigano yanatoka wapi? Praise the Lord. Yes. It's not among the non-believers. Si kati ya wale You wasioamini. expect the non-believers to be fighting there. Tarajia wasioamini wapigane But huko this nje. one is addressing to believers. Lakini hii wanaandikiwa And he's waaminio. asking, Inauliza where do these things come from? mapigano na ugomvi That you vinatoka cannot wapi? agree with your Kwamba sister. hamwezi elewana na dada Husband yako. cannot agree with the Mume wife. hawezi kubaliana na Brother mke cannot wake. agree with a Ndugu na brother. ndugu They hawakubaliani. keep on fighting. Wanazidi kupigana.
Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Now that's what we want to know. Hii ndio tunataka What kujua. are these enemies? Maadui hawa ni kina nani? The first thing that I want to share with you Jambo la kwanza nataka kushiriki na is nyinyi. they come from partiality Ni kwamba- and practicing favorism. Inatokana na ubaguzi Na na kipendeleo. Ndio hiyo sasa. Ubaguzi na mapendeleo. Ubaguzi na mapendeleo. Praise the Lord. Amen. You can only walk with the person that you know. Unatembeaga tu na yule ambaye mnajuana. You cannot relate with the other one. Hauwezi husiana na mwingine. If you come from a certain estate, Kama unatoka mtaa fulani, you look at me unanitazama with some skepticism. na kwa kunishuku. When I sit next to you, Nikiketi karibu na wewe, you feel uneasy. unasikia haujatosheka. Oh, praise the Lord. Amen. You feel uneasy. Unasikia hauna raha. When I see Brother Karanja Nikimwona ndugu Karanja and I look at him, na nimtazame hivi, I look at him from the tribe of where he comes from. namwangalia nikimtazama anatoka kabila gani? Wanaitwa nani? And what is your name? Naitwa Karanja. Kumbe ni Kikuyu eh? So you're a, Kumbe unakuanga Kikuyu. so you're a Kikuyu. And then you hear somebody says, Na unasikia mtu mimi akisema, nilikuwa nafikiria wewe ni Mjaka. Because you are from Luo. kwa sababu wewe unatoka Ulu. I didn't know you are a Kikuyu. Sikujua wewe ni Ukuyu. So what? Kwa hivyo, If you know he's a Kikuyu, what do you do? ukijua ni Mkikuyu ufanye nini? You give him some favors. Or Umpendelee mahali. probably Ama pengine you started associating. uanze kujihusisha. Praise the Lord. Bwana asifiwe. The year 2017. Was it 2017? Yes, last year. Mwaka jana What used to happen kilichotokea, when I meet with the Pastor Nathan, nilikutana na mchungaji Nathan. and I ask him, Na Nathan, nimuulize and Nathan, when he tells me is a mother tongue name, akiniambia jina la nyumbani, then I look at him alafu namwangalia from a political point. kwa jicho la kisiasa, Partialism. ule Partialism. You Ubaguzi become ule. partial. Partial. You cannot relate. unakuwa una ubaguzi, And you huwezi shirikiana cannot naye. relate with him. Huwezi shirikiana na You yeye. look at him from that angle. Unamwangalia kwa mtazamo If fulani. you come from the lake side, Ukitoka kule you cannot relate from the one who is from the east side. huwezi shirikiana na mtu ambaye anatoka Because you associate mashariki. him with the leadership. Kwa sababu unamhusisha na James viongozi. asked this question. Yakobo anauliza hili swali. Where do wars come from? Vita na ugomvi They vinatoka come wapi? from the inner desires Zinatokana na tamaa that za are ndani within us. ambazo ziko ndani yetu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. If you are rich, Kama wewe ni tajiri, you want to walk with the rich people. unataka kutembea na If matajiri. you are driving, Kama unaendesha, you cannot walk with them that are not driving. utembei ama utembeleni na watu wasioendesha gari. If you are in a border, Kama wewe na pikipiki, you walk with the people with the border. unatembea na wenye pikipiki. Because you hear Kwa sababu that unasikia birds of the same feather ndege wa rangi moja fly together. wanapaa pamoja. Partialism. Ubaguzi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. No, my time is going. Wakati wangu unakimbia, But I realized something. lakini nimetambua jambo. The scripture speaks about true love. Maandiko yanazungumzia upendo wa kweli. True love. Upendo wa The kweli. brethren of the day Wapendo wa siku hizi used to behave in this manner. ama siku zile walikuwa na tabia hii. James chapter number 2, please, verses 1. Yakobo 2 mstari wa kwanza. Let's see what used to happen. Hebu tuone ilipokuwa inatendeka. My brothers. Now you see he's addressing who? Unaona anazungumzia He ndugu is zangu. addressing who? Anazungumzia nani? Can you read? Me, I will preach. You will read. Someni ni hubiri. Okay. Do not show what? Read verses 2. Mstari wa pili. Hey, move chap chap. Okay, 1 to go. Suppose a man comes into your meeting Wearing a goldly and fine clothes, and and a poor man in shabby clothes also comes in verses 3. If you show special attention to the man wearing what? fine clothes, And say, here's a good seat for you. but say to the poor man, You stand there. and Sit on the floor by my feet. verses 4, let's finish. Have you not Have you not discriminated among discriminated among yourself and become what? Judges with evil thoughts. Those are what causes
breakages of fellowships. Hiyo ndio inavunja ushirika. When I come where you are, Nikija mahali ulipo, how do you value me? unanidhaminije? How do you value me? Unanichukuliaje? You look at me Unaniangalia from the face value. kwa uso tu hivi. You weigh me. Unanipima. And you say, Na nasema la, I cannot relate with that one. siwezi shirikiana na huyo. Anajipendanga sana. Anajipenda kweli. Huyo jamaa anajigamba. Anajiona. Anafikiria ni yeye tu amebarikiwa. Hata sisi tumebarikiwa. Yeah. I realized something, my Nilitambua brother. jambo hili. That when you are poor in mind, Ukiwa maskini kwenye akili, unaona wale ambao, you know, those who are rich, unawaona matajiri that they are bragging. kwamba wanajivuna. I said in the service that has just gone. Nilisema katika ibada ya pili, You go to work for a rich person. ukienda kumfanyia kazi mtu tajiri, And the poor people, this is what they do. na watu walio maskini wanafanya hivi. If you delay to pay them, Ukikawia kumlipa, huyu jamaa ako na kiburi ingine sana. this guy is so proud. Proud. Unaona kama hiyo pesa yako unafikiri inanisaidia sana. Have you seen unafikiri hiyo pesa yako inanisaidia sana? Now you ask yourself, Unajiuliza, why did you go to work for him? ulikuja kunifanyia kazi kwa nini? Hold on, ma'am. Hold on, ma'am. Hold on, ma'am. Hata unaona hiyo pesa yako. You know, that kind of a talk. Mazungumzo kama Every haya, other day. kila wakati. And you find, huyo mtu anafikiriaga ako na pesa mingi. Sitaisha. He thinks he's a lot of money. They'll finish. Sitaisha. Zitakwisha. And they go talking. Na wanaenda wakizungumza. Pride. Kiburi. Majivuno. Praise the Lord. And you cannot relate with them. Na kwamba hamwezi And shirikiana. the rich on the other Na side, matajiri kwa upande they mwingine, see the poor. wanaangalia maskini, Wanawasumbua. wanawasumbua tu. You cannot finish my money. Huwezi maliza pesa zangu bwana. Unafikiria hiyo pesa unaweza, hii ni kidogo. You cannot finish my Pesa money. zangu ni nyingi, huwezi maliza bwana. Don't they talk like that? Si wanazungumza hivyo? Praise the Lord. I don't want to share a story I was told sometime. That a man bragged that how much money he had. Kuna mtu alikuwa anajivuna pesa nyingi zake I alizonazo. just remembered this story. Nimekumbuka I kisa hicho. didn't share it on the third service. And this guy used to brag Na huyu mtu alikuwa and brag anajivuna about how his money is variable kamba vile ana pesa za kutosha before his employees. mbele ya wafanyikazi And one day, na siku moja these guys connect. watu hawa They agreed together. wakapanga mpango, wakakubaliana. This guy is so proud. Huyu jamaa ana maringo sana, And because he has been thinking na kwa sababu amekuwa akifikiria that his money kwamba pesa zake can work for him, zinaweza mfanyia kazi, what we shall do, vile tutafanya when he pays, akitulipa, tutaweka hiyo pesa chini. we'll put that money down. And they decided Na wakaamua to put it down. wakaiweka chini, And they decided not to work. na wakaamua hawafanyi kazi. So when he came, Sasa alipokuja, mbona hamkufanya kazi? mbona hamjafanya kazi? Pesa yako acha ikufanyie kazi. Let your money work for you. I'm talking about partiality. Nazungumzia I'm talking about favorism. ubaguzi na How mapendeleo. do you relate with one another? Mnashirikianaje moja na Where mwingine? you are in your workplace, Mahali yuko kazini who kwako, are your closest friends? marafiki zako wa karibu ni Do nani? you look at others like they come from a different locality? Unawaangalia wenzako kana kwamba wanatoka sehemu tofauti. Scriptures, pure religion. Maandiko yanasema dini iliyo ya Pure religion is a religion dini ya kweli ni ile dini that has an outlet in service. ambayo inawafikia watu kwa And kuwatumikia. this service demand that Na utumishi huu a believer must learn to accept others unadai kwamba anayeamini awakubali wengine without prejudice bila kuwahukumu and assist them without presumptions. na kuwasaidia bila kuwapuuza. Without presumption. Bila kuwapuuza. When we learn to accept one another, Tunapojifundisha kuwapokea na kuwakubali wengine regardless of our bila status, kujali hali yetu katika position, maisha ama cheo or chetu levels, ama kiwango, riches or poverty, utajiri ama then umaskini, we are one in Christ. hapo tunakuwa mmoja katika Kristo.
That's what we call the strength of a partnership. Hiyo ndiyo nguvu ya Are you ushirikiano. hearing me? Mnanisikia? True love does not show preferences. Kwamba upendo wa kweli hauonyeshi mapendeleo. Hallelujah. True love Upendo wa kweli does not show preferences. hauonyeshi ubaguzi wa Scripture watu. says, love your neighbor Maandiko yanasema mpende jirani yako as you love, kama unavyojipenda. you love yourself. Unavyojipenda If you mwenyewe. don't love your neighbor Kama humpendi jirani yako because he doesn't come from where you come from, kwa sababu hatoki sehemu ya kwenu, you cannot go also to heaven. hata mbinguni hautaenda. Okay. All right. Let's bring it home. Hebu tulete karibu. You love Christ, don't you? Unampenda Kristo, si ndio? Don't you love Jesus? Unampenda Yesu. Thank you. Now, John asked, how can you say you love God, Yohana anauliza utasemaje unampenda yet Mungu you hate somebody na unampenda whom Mungu you are seeing? ambaye unamuona? How can you say you love God Utasemaje unampenda if you Mungu cannot relate with the one you can see? kama huwezi shirikiana na yule unamuona? Oh, are you there? Je, tuko pamoja? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Enemies of partnership. Maadui wa ushirikiano. Love triumph over prejudice, Upendo unashinda kuhukumiana, and showing mercy triumph over judgment. na kuhurumia watu kunashinda kuhukumu watu. You must continue showing mercy. Lazima uendelee kuonyesha watu And huruma love. na upendo. It doesn't matter where they come from. Haijalishi wanatoka wapi. When they come before you, Wakija mbele zako, allow them. waruhusu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Let them be equal before you. Acha wawe sawa Whether mbele they are yako. rich Wakiwa matajiri or poor, kama maskini, relate with them equally. husiana nao vizuri. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. I said in the former services that I've gone, Nilisema katika ibada if you zilizopita, want to become rich ukitaka kuwa tajiri and you are this level, na uko hapa chini, start relating with the rich. anza kujihusisha na matajiri. Aha, Mama anasema unaambukishwa. taambukizwa. Start relating with who? Anza kushirikiana na Not the rich. matajiri. You will start thinking what they think. Utaanza kufikiria kama wao. Hello? Hello. But if you walk with a hustler, Lakini ukitembea na mahasla, you will walk like a hustler also. utaishi kama hasla pia. And you will be saying, how watu watufikiriagi? Na utaanza kusema They don't think about us. hawatufikirii. Na unakuwa na kiburi. Aha. Partiality. Ubaguzi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. We become judgmental Tunaanza kuwahukumu and wengine prejudge others na tunawahukumu by wengine their face value, kwa jinsi but tunavyowaona, not who they are. lakini sio kwa vile That is walivyo. very crucial. Hiyo I want to know what you can give me. nataka kujua unaweza nisaidia I na want to nini. know what you can give to me. Nataka kujua unaweza nipatia It may nini. be a little wisdom, Inaweza kuwa ni but hekima it can kidogo, change my life. lakini inaweza badilisha You maisha may be yangu. my destiny carrier, Inaweza kuwa ndio unanibeba hatima yangu. but the information you are hiding to yourself, Kwa ule ujumbe ama habari you unaojifichia, only want to share with other people. unataka tu kushiriki na watu wengine. When you share it with me, it will help me. Labda ukishiriki nami inaweza nisaidia. Are you there with me? Tuko pamoja. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. True faith and love Imani ya kweli na upendo wa kweli is evidenced through assisting others. inaonekana wazi kwa kuwasaidia wengine. When you start manifesting this, Unapoanza kudhihirisha haya, assisting others, kusaidia wengine, then it means you have no partiality. inamaanisha huna ubaguzi. That shows true love. Hiyo inaonyesha upendo wa kweli. And the scripture we read initially Na andiko letu la kwanza tulilosoma will not become a part of you. hautakuwa sehemu ya hilo andiko. Let me go to the second point. Hebu niende kwa sehemu ya pili. Where do wars come from? Vita vinatoka Where wapi? do quarrels come from? Mapigano na ugomvi zinatoka They wapi? come from unhealthy competitions. Zinatokana na mashindano yasiyo na maana. Unhealthy competitions. Mashindano yasiyo na maana. You want to outdo me. Unataka I kunishinda. want to outdo you. Nataka nionekane bora And kuliko we keep wewe. on fighting. Na tunaendelea You are kupigana. better than me. Wewe ni mzuri kuliko mimi. Me too. Mimi pia. Unhealthy competition. Mashindano yasiyo na maana. I can sing better than you. Mimi ni mwimbaji mzuri kuliko And I wewe. realized that's what happened in the ministry. Niligundua kumbe inafanyika hivyo. Aha.
Hawafikiriangi mimi naweza iba. Don't they know I can also sing? And you talk it with an attitude. Na unaongea kwa Attitude. ukiwa na attitude. Watu wanafikirianga hao ndio tu wanajua kuimba. Do they think they're the only ones who can sing? We also can sing. Hata sisi tunaimbaga. Si ukuje uimbe. Just come and sing. Hello? Hello. Are you here with me? Mko pamoja nami? They only think they are the people who can preach well. Wanafikiriaga tu hao ndio wahubiri wazuri. We have also been preaching. Hata sisi tumekuwa tukihubiri. So, praise the Lord. You know, these are things that are happening. Unajua haya ni mambo ambayo yanatendeka Daily. kila siku. You cannot submit Huwezi to nyenyekea a leader kwa kiongozi because you find yourself you are more than he is. kwa sababu unajidhania You want wewe to compete. ni bora kuliko yeye, I unashindana na have yeye. discovered Nimetambua most of the people who run away from churches, watu wengi wale utoroka they are trying makanisani to compete with what is happening. wanajaribu kushindana na yanayotendeka pale. Struggles. Mang'ang'ano. Tunang'ang'ana. Naona Mbonia afai. Anaonanga ndiye tu ako karibu na mchungaji. Hata mimi niko. Come on. Leave that. Wachana na hiyo. Praise the Lord. Amen. Unhealthy competition. Alafu si ukuje tu karibu ujue amemaliza. What is the material that makes him? Ujua ana umbo gani huyu mchungaji? Badala ya kushindana. Aha. Praise the Lord. Amen. The millennials have a biggest problem. Watu wa kisasa hivi ndio wana shida kubwa. Shida. Tabu kweli. Kushindana. Competitions. Families cannot stand. Jamii hazisimami. Because the wife anaona ule mwingine of another brother. Mke anaona mke wa mwingine. They bought a car. Walinunua gari. Once you come to your house. Ukija kwako nyumbani. Wewe huwezi kununua gari kama urafiki ule. Si walinunua gari. Kwani wewe unafanyanga job gani? Does it happen? Inatendeka hivyo. You can't think like other men. Sifikirie kama wanaume wengine. Competition. Mashindano. And the family keep on fighting. Na jamii, familia inaendelea kupigana tu. I remember sharing of a couple that I was counseling. Na kumbuka nikishiriki kuhusu jamii niliyokuwa nafanyia ushauri. And the wife was expectant by then. Na mke wake alikuwa anatarajia mtoto. And the guy was working in a certain institution. Na ule bwana wake alikuwa anafanya kazi kwa shirika fulani. And this girl told me. Na huyo mke akaniambia, mimi hii bora yangu hata mimi nitaenda Nairobi hospital kama wale wengine. Bwanangu hata, you know, she's like using a kind of an attitude. Ana mawazo fulani. That she must be taken to Nairobi hospital. Kwamba lazima apelekwe Nairobi hospital. Because her colleagues kwa sababu wenzake are taken to Nairobi hospital. Wanapelekwa hospitali ya Nairobi. And they used to fight every night. Na walikuwa ni vita kila usiku. Bas. I'm talking of competition. Nazungumzia mashindano. Unhealthy competitions. Yasiyo na maana. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. You don't have money. Hauna pesa. And it is not wrong to have not to have money. Na si makosa kukosa pesa. It's not wrong. Si makosa. But you want to wear a certain kind of a cloth. Lakini kuna nguo fulani unataka kuvalia. Like somebody else. Kama mtu fulani uliona. Unaenda kutafuta pesa kwa Shylock. Mpaka unaenda kwa Shylock. Hata mimi nitanunua hiyo. Competition. Mashindano. And you enter yourself into problems after problem. Ukiza kwa shida baada ya shida nyingine. And because nobody can see you. Na kwa sababu hakuna mtu anayekuona. They don't see me hata mimi niko smart. Come on. on. Hata mimi nimeng'ara. Hello. Hello. Unhealthy competition. Mashindano bure. I'm talking about unhealthy what? Mashindano yasiyo na maana. I realized in the scriptures. Nilitambua katika maandiko. When you read James chapter number 3. Ukisoma Yakobo sura ya 3. James start asking. Yakobo anaanza kuuliza. And he is giving a warning. Na anaonya watu. Brethren, wandugu, don't desire to become more teachers. Msitamani kuwa walimu wengi. Please project that. Chapter number 3 verses 1. Sura ya 3 Yakobo mstari wa kwanza. 3 not 2. Sura ya 3. Tuko 3 now.
Okay. Verses 1. Mstari wa kwanza. Verses 1. Now, can you read this with me? Tusome. 1 to go. Should you do what? Presume to The word is presuming. To be what? My brothers. Because you know what? we who teach. Those who teach will be judged strictly. Now, I don't want to read all the verse. You can go and read it at Kusoma home. mistari yote unaweza jisomea But you know nyumbani. what was happening? Lakini kile kilikuwa These kinatendeka. guys wanted to compete. Hawa wadugu walikuwa wanataka kuwa na They mashindano. wanted to be called teachers. Walikuwa kila mtu anataka kuitwa They mwalimu. wanted to be called teachers. Mwalimu. Because the word teacher Kwa sababu mwalimu was a huge title ilikuwa ni cheo by kikubwa then. wakati ule. And I've realized in Na Kenya, nimetambua hapa Kenya. things keep on changing. Mambo inaendelea kubadilika. That anybody want to be called pastor sometimes bad. Kila watu wengi wanapenda kuitwa mchungaji. They wanted to be called pastors. Walikuwa wanataka kuitwa wachungaji. Anybody who is rising up Kila mtu ambaye want anainuka to be called pastor. anataka aitwe pastor. But now it has changed. Lakini sasa imebadilika. Everybody want to be called Kila mtu apostle. anataka kuitwa mtume. Hey, apostle. Mtume. Hata na kanisa. They don't even have a church. You ask him, you call him brother. No, I'm not a brother. No. Mimi si ndugu bwana. I Mimi am si an ndugu. apostle. Mimi ni mtume. With no qualification. Na hajahitimu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Apostle. Ni mtume. Competitions. Mashindano. So if we cannot recognize you as an apostle Kwa hivyo- in Deliverance Church, don't know. Kwa hivyo kama hatukutambui wewe kama We mtume, cannot see the gift in you. hatuoni kile kipawa ndani yako. We are not spiritual. Sisi wa kiroho tena. Apostles. Mitume. Listen. Sikiza. When James speaks about this, Yakobo anapozungumzia mambo haya, down the scriptures that follows, hapo chini maandiko he yanayofuata, starts speaking about the tongue. anaanza kuzungumzia ulimi. Hii maneno si kupeana wale wengine. Sasa kama ulikuwa first service, If you're in the first sasa we are getting a new dose. tunapata dosi mpya. Now, James starts speaking about the tongue. Yakobo anaanza kuzungumzia ulimi. How do you control your tongue? Unawezaje To control, kudhibiti. kudhibiti ulimi wako? Because I realized Kwa sababu nimetambua the more you talk, vile unavyozidi the kuongea, more we know how learned or how crook you are. ndio tunazidi kujua vile Oh, how umesoma unlearned. ama vile hujasoma. The more you talk, Vile unazidi we kuongea, know you. tunakujua. Too much talking Mazungumzo na maneno mengi is the root cause of hidden pride. ndio chanzo cha kiburi kilichojificha. Too much talking. Mazungumzo mengi. Ukikutana na jamaa anapeana story. The one who talks too much He want to show himself off. anataka kujionyesha. Oh, okay. They are not in church today. Hawakuja leo kanisani. Pride Kiburi thrives in pretentious self-expression. huwa kinadhihirika sana wakati ambapo tunajifanya ama tunataka kujionyesha vile ambavyo hatuko. Thank you. Kiburi inajionyesha, inajidhihirisha. Tunajidhihirisha. Vile tunajionyesha. Aha. Believers in the James time wanted to be called teachers. Waamini katika nyakati za Yakobo walitaka kuitwa I have walimu. very few minutes here. Na dakika chache zimebaki. The attitude of showing off Mawazo ya kujionyesha leads to heresy. inaelekeza maneno yasiyo maana. Ya uongo. Heresy. Maneno ya uongo. It leads to uncontrollable talks. Inaelekeza kwa maneno yasiyoweza kupimika. Do you know if somebody want to hide something, Unajua mtu akitaka kuficha chochote, he will start speaking. ataanza kuongea. Mambo mingi. So many words, so many things. Trying to say this, I do this, I do this, I do this, and then he will tell you this is what I want. Alafu anakuambia nataka hivi. Praise the name of the Lord. Are you here with me? It leads to lying. Inaleta It uongo. leads to exaggerations. Inaleta kuongeza chumvi. Exaggerations. Kuongeza chumvi. And all these are enemies of partnership. Na hii yote ni maadui ya mapatano, ushirikiano. Unhealthy
competitions. mashindano yasiyo na It maana, leads to falsehood. inaleta ama It inaelekea leads to uongo, gossiping. inasababisha It leads masengenyo, to pride or boasting. inasababisha majigambo na majivuno. And healthy competitions Mashindano yasiyo na maana is based on earthly wisdom. inategemea hekima ya kidunia, Earthly wisdom, hekima ya kidunia which leads to pride. inayoleta kiburi. Now I'm trying to discuss the whole of chapter number 3 Najaribu kuelezea sura ya 3 because I'm about to kwa finish. sababu naelekea kumaliza. We cannot finish all the points, but I'm about to finish today. Hatutamaliza point zote, lakini karibu kumaliza leo. It's what we call the earthly wisdom. Ni kile tunaita hekima ya I'm kidunia. reminded of the Corinthians. Nakumbusho wa Korintho. The Corinthian church Kanisa la was Korintho one of the church used to have such a kind of spiritual competition. ilikuwa ni mojawapo ya makanisa ambayo ilikuwa na mashindano ya kiroho. A lot of competitions. Mashindano kwa wingi. Some of them were saying we were baptized by Paul, Wengine walikuwa nasema Paulo ndiye alinibatiza, so I am better kwa than hivyo you. mimi ni mzuri kuliko wewe. Others were saying Wengine alikuwa I was anasema baptized by Peter. nilibatizwa na Petro. Others could say Wengine walikuwa I'm nasema baptized by Apollo, nilibatizwa na and Apollo, they could not relate. na hawangeweza They kushirikiana. could brag about the wisdom, Walikuwa wanashindania hekima, and they could fight within themselves walikuwa na mapigano wenyewe kwa wenyewe because of the earthly wisdom. kwa sababu ya hekima ya kidunia. Listen to me, friends. Nisikizieni marafiki, Your gift should complement my gift. kipawa chako kinafaa kusaidiana na changu. Are you hearing me? Mnanisikia? Your gift, Kipawa chako however small it is, hata kama ni kidogo namna gani, but I even wonder lakini nashangaa whether before God there is a small gift. kama mbele ya Mungu kuna kipawa ama karama ndogo. Amna. Hakuna. I've read the scriptures, Nimesoma and the maandiko scripture says na maandiko the yanasema same spirit roho yule yule that worked in Peter aliyetenda kazi katika worked Petro in Paul. ndiye alifanya kazi kwa Paulo. Somebody say amen. Tuwaseme amina. So whatever gift is working in you Kwa hivyo karama ambayo inafanya kazi is ndani given yako by the same spirit. imepeanwa na yule yule roho. Hallelujah. Hallelujah. And we should complement one Na tunafaa another. kusaidiana moja na mwingine. Listen, there are the competitions Haya mashindano yasiyo na maana can lead us to much and doing in the ministry, yanaweza kusababisha uharibifu mwingi katika huduma, and doing in the family, uharibifu wa and jamii, doing in the workplaces, uharibifu and kazini, healthy competitions. mashindano yasiyo na maana. Friends, let's stop it. Rafiki zangu, hebu Somebody tuachane say nayo. amen. Sema amina. Are you here with me? Mko pamoja nami? I'm concluding. Ninamalizia. Ninamalizia. Now, James chapter number 3, Yakobo verses 16. sura ya 3:16. Let's finish with this. Tumalizia na mstari wa 16. Next time we will share something else. Baadaye tutashirikiana, tutaongea hayo mengine. We agreed that you are reading. Tulikubaliana kwamba mnasoma. Read with me. Now, want to go? For where you have envy and selfish ambition. Now, are you seeing the same competition? Naona mashindano hayo. Selfish ambition. Ambition is an extra strength of competing with me. Where they are what? Envy. Let's read. Where they have envy and self-ambition, you fight what? Disorder and every evil practice. Move on. Verse 17. Verse 17. Now, want to go? But wisdom that comes from where? Heaven Is first of all what? pure, Then, full of mercy, and, good fruit, then, impartial, and, sincere. Wow. Are you seeing these verses? Mnaona haya mambo? Are you seeing these verses? Mnaona? Listen to me. Nisikize. Purity has to do with the good conduct. Usafi unaandamana na tabia nzuri. Peacemaker has to do with trying to make peace with one another. Mtu wa amani lazima aweze kupatanisha watu. Gentleness comes to bring about removing about self-seeker. You know, you don't become selfish to yourself. Usiwe mtu wa kibinafsi wa kujipenda tu. Gentle. Uwe mpole. It removes self-seeking spirit. Inaondoa roho ya kujitakia makuu. Considerate. Uwe mtu wa kuwasikiza It wengine. allows positive criticism. Unaweza kubali kukashifiwa. When you become considerate, unapowasikiza you wengine, allow yourself to be corrected. unakubali kulainishwa ama kurekebishwa. Are you here with me? Mko pamoja nami? My time is almost over.
Wakati wangu karibu kuisha. I'm finishing in 2 minutes. Naelekea kumalizia kwa dakika 2 tu. Sincerity. Kuwa mtu wa kweli. It diminishes hypocrisy and encourage truthfulness. Inaondoa unafiki na kuleta ukweli. You become sincere. Unakuwa mtu wa kweli. And impartiality unakuwa bila ubaguzi. Removes favoritism. Inaondoa kipendeleo. May that be your portion. Hebu hiyo iwe sehemu yako. May that be your portion. Hebu hiyo iwe sehemu That yako. the wisdom that comes from on high shall come into your heart. Itakuja ndani and yako. You shall start seeing things the way God sees them. Na utaanza kuona mambo vile Mungu You shall anavyoyaona. become a peace lover. Utakuwa mpenda amani. You shall allow yourself to be collected. Utakubali you will be submissive. Kurekebishwa na uwe mnyenyekevu. Are you hearing me, friends? You can allow your heart to be corrected. Kubali moyo wako kurekebishwa. If you are a wife, you can allow yourself to be collected. Kama wewe ni mke, unaweza kubali kurekebishwa. If you are in a family, you can allow your children to tell you when you are on the wrong. Katika familia, unaweza kubali watoto wako wakuambia wakati umekosea. Hallelujah. Hallelujah. Unhealthy competitions. Mashindano yasiyo na maana. Unhealthy competitions. I've just shared 2 points this afternoon. Nimezungumzia mambo mawili tu adhuhuri ya leo. There are more other points that I could have shared. Kuna mambo mengine ambayo But I want you to walk home with something. Lakini nataka uende nyumbani na kitu. What are the enemies that comes to destroy the partnership? Maadui gani wanakuja kuharibu ushirikiano? Partiality or practicing favorism. Tumeona ubaguzi na mapendeleo and unhealthy competition. Na mashindano yasiyo na maana. My prayer is that this church ombi langu ni kwamba kanisa hili exhibit ni kwamba litaonyesha the virtues we have learned here. Mambo mazuri ambayo tumesoma hapa. In the book of John 3:17. Katika Yakobo 3:17. Bow your hand, I pray for you. Inamisha uso wako nikuombee. Lord Jesus, Bwana Yesu, you are speaking to us passionately. Unatuzungumzia kwa kweli. How we can be one. Vile ambavyo tunaweza kuwa kimoja. Things that separate your children. Mambo yanayowatenganisha watoto wako comes from within us. Yanatoka ndani They yetu. don't come from outside. Hayatoki mle nje. They don't come from the devil that we blame every other day. Hayatokani na ibilisi But tunamlaumu most kila of the siku. things that separate your children Lakini mambo mengi yanayotenganisha watoto comes wako from our own desires. yanatokana na tamaa zetu Give us the wenyewe. spirit of self-control. Tupatie roho wa kiasi. That Lord Jesus, kwamba Bwana Yesu, we shall embrace one another in love. Tutaweza kuwapokea wenzetu katika and we shall upendo. eliminate na tutaondoa unhealthy competition. Mashindano yasiyo na I maana. want to bless you. Nataka And I kukubariki. exalt you because of these Na brethren. kukuinua kwa sababu ya hawa As we are wapendwa. looking forward to move as one team, Kwa vile tunatazamia kutembea kama kikundi that your kimoja. spirit shall rest upon our Kwamba life. roho wako atatua juu ya kila We mmoja give you wetu. all the glory Tunakupatia utukufu and wote honor. na heshima. In Jesus' name we pray. Kwa jina la Yesu. Somebody shout.